Kuja hapa hivi nje. Yaani mnajiongelesha si ati mwanga ni kama mna Mungucho muulisa harakaraka tuchipie njini harakaraka. Tukauliza sasa, atuna eviction letter yenye naonyesha, mutoke hapa. Tukakaa hapa kushanga-shanga, kidogo tukapata kama wameruti. You're good. Hello. Kumbe hiyo ni Emma. Ndio uende ulale nyumbani. Okay. Mna tufinya? Serikali na tufinya? Kenna. Kuyifate waya. Waya. Kuyifate waya. Mgoris? Mgoris. Mgoris ya ruwa. Oh,
Stop that kind of a fiction. Stop that kind of inhuman a fiction to my people without notice, without plan, without consultation. Mimi kama MP pamoja na viongozi wale wengine, hakuna mtu alituhusisha. Na sisi tulichakuliwa na raia kuwakilisha watu, sio kuwakilisha wanyama. So kwa hivyo nataka ni sema ya kwamba hiyo nyumba wewe unaona ni kama ni rocket, ni nyumba ya mungwana. Hapo ndio anasalianga watoto yake, hapo ndio anawekanga karana risha chakula yake. So hapo wale bale wanaona kaita police wanaona kama ni manyumba mbaya mbaya ya nyasi na nini, hiyo ni kama ikulu kwa yule mtu ambaye anaishi hapo. So kwa hivyo mimi naielewa ya kwamba president ana champion maneno ya conservation, ana champion maneno ya wildlife and so many other things, and we know there is a ruling by National Land Commission. And National Land Commission is very clear. It says you will never chase people without proper plan or compensation. No, the county government, which was supposed to compensate people, has not done it. KWS has not done it. There is no compensation that has been received by anybody. So, kwa hivyo, the message that I want to call upon the Minister for Wildlife, one, Honorable Mutua, stop the evictions. Embrace dialogue. Talk with people. Those people that you see are the people who voted for this government to be what it is. Watu wa KWS walikuja kuchoma nyumba yangu mchana, na kwa rusa watu wengine nyumba ingine wakachoma ingine tena. Sijui watu wangeambia hata sisi, hata angalau hata mubomoe kwa nyumba yenu. Sasa wangekuja choma hata yangu, alichoma ya watoto, hata pitu yenye kwa store iko hata wimbi kidogo kwa store, na alichoma kaisha. Sasa hao walikuja tu peke yao, wakakuja choma nyumba na hakuna mtu. Sasa hiyo ni hasara nilipata jana. Nilipata jana hasara kubwa sana. Nyumba mingi sana kwa hapa chini. Tuhesabu hata ni ngapi. Ni mingi sana. Sasa hii yangu, hii ni ya mwisho kuchoma na wakwaenda. Na watoto walitoroka. Si kwa kwa nyumbani, waliokopa na wakwaenda. Ngalawa hata mimi baba yangu alizaa mimi hapa. Sijui mahali mimi naenda. Mimi ni sahi, watoto yangu sahi wako au pomwan. Na mimi ni sahi baba hiyo watoto. Na hiyo baba yangu sasa imeseka. Kukaa imeenda tu kwa hapa tena. Sasa sijui watu wanaambia sisi muende tutaenda wapi. Sasa vinyo kansa ku sasa hiyo nyumba imeanguka na moto imeshika kila mahali. So itakuwa ngumu mimi ku save. Wakaanza kuchoma ile nyumba nyingine, nikaenda kutoa. Na watu kasaidiana na watoto wakatoka. Wengine walikuwa na maji tukamwagia wakawachana, wakaenda kuchoma ile nyumba nyingine. Kufika huko nika watoto walikuwa napika duru, wao wakawachana naye wakaenda. Sasa mimi nikastuka. Nikastuka kuanzia siku hiyo. Sasa nitafanya namna gani? Na mimi nikashindwa, hii ni Kenya gani? Imagine my friend. Sasa unakuja kuchoma nyumba ya mtu mwanaume kama mimi mbele ya watoto yangu, na hakuna makosa, ujapatia mimi notice ili nijipange nione notice iko namna gani. Sasa niko namna gani? Yeah. So nikastuka. What is happening? So jana tena pia wakakuja. Mimi sikukua because unajua baitata ilikuwa holiday because shule ilikuwa imesongeshwa. So juzi serikali wakasema shule inafunguliwa Monday. So mimi nikaenda kutafuta kufika tena kwa niko njiani kutafuta fees, wakaniambia wamefika kwa nyumbani. Watu nyo wameathirika ikiwemo mimi ni watu 22 wenye wamechoma nyumba yao. Alabu distracted houses ni 41. Sijaongeza ile ya jana. Hiyo ya jana sasa itakuwa mingi. Sasa tunashangaa. Watu sasa hapa manyumba zingine waliungua, na kulikuwa na uniforms ya watoto, yuko na viatu, yuko na fitapu, yuko na kila kitu. Sasa watu wengine walipatikana off cut au kupata hata nafasi ya kutoa vitu kwa nyumba. Sasa imekuwa mzuri, hata mimi nilikuwa kwa nyumbani nikasaidiana.
nikasave yangu. Lakini sasa hii nyumba ya unaona hata hapa sasa hii. Si tangu siku ile ichomo mpaka sasa hakuna hakuna mbusa hapa. Maanisha nimeenda kulala na mbusa. But the question is, how should I now live in fears? Yeah? Is this Kenya that we can live in fear? Is this the Kenya we are living? Because I'm not a criminal, so that I can live in fears. I'm a good Kenyan citizen. That I'm abiding by the law. If there is any order that they want to affect me, then they should have to serve me so that I can pay any kibange. Sasa, hiyo ndio mimi nashindwa. Hata katiba ya Kenya inasema, serikali wako na jukumu ya kulinda mwananchi na mali yake. Na sasa nini mali yangu imechoma? Mimi nasikia hapa chini mheshimiwa Maklap. Yes sir. Kuna operation ya KWS inaendelea hapa. Na kidogo hata kama wanafanya restoration wanavunja manyumba ya watu. Unajua na kuchoma nyumba ya mtu. Mimi nataka niambie hao askari wakati umetumwa operation. Hiyo kitu yenye unaona ni kama ni hivi. Hiyo ndio nyumba na maisha ya mtu mwingine. That is all he has. Na serikali hii ilitengenezwa na watu wadogo. This is a government that respect the humblest na wale wadogo kabisa katika society yetu. I don't know of any training ama manual yoyote ambayo inakuruhusu wewe kama askari kuchukua kibiriti na kuchoma nyumba ya mtu. Hata iwe iko nini ama nini, hata ikiwa iko ndani ya wapi, kuna njia ambayo ya kuzungumzia mwananchi mpaka mkubaliane na yeye. Lakini mambo ya kuchoma, hiyo sisi hatuwezi kukubali. Hiyo sisi tunakataa kabisa kutoka hapa. Na tunasema tafadhali, wewe officer, na hakuna maneno hata ya kukwambia tafadhali. Tafadhali kitu gani na dini serikali ambayo sisi tunaheshimu wananchi wadogo. Wewe waje kufanya operation kiolela olela. We must respect the rights ya wananchi wote. Awe hakuna uwezo ama ana uwezo. In fact, yule anafaa kurespectiwa zaidi ni huyu mwananchi mdogo ambaye anaishi kwa nyumba ya nyasi. Sababu that is all that he has. Na hakuna sheria ambayo inaruhusu mtu kufanya hiyo. So wewe mheshimiwa MCA na mheshimiwa Maklap, huyu komanda akiendelea na hiyo operation ya kuchoma nyumba yake, leteni jina tudili naye Nairobi, mambo yake tusahau. Because hatutaki magaidi ambaye wanasumbua wananchi wa kawaida. Hata sasa watu wanafanya operation. Wajua mwingine anaona anafikiria ni nyumba ya nyasi. Ajui hiyo ndio status ya hiyo mtu. Status ya nyumba kama gani? Si kila mtu anafurahia kwake. Na saa nyingine hata usingizi inakuja vizuri kwa hiyo status kuliko hiyo manyumba kubwa kubwa nyingine. So mheshimiwa MCA usiwe na wasiwasi. So kongwe missing people invented Lake Kamnarok National Reserve for land fragmentation. This one has harassed wild animals. We have been hearing or heard several cases of elephant being killed here in Lake Kamnarok. Today, the white endangered crocodiles inside the lake, community have killed them. The number has reduced due to looking for pastures. Where I am right now, yesterday at night, people invaded here. They cleared the bush. Currently, the way you guys were seeing, the land has been subdivided with the best interest of the community. Today, we have flushed out the said people, and our intention is we continue to arrest them so that they can leave this ecosystem, so that our future children can also benefit in terms of conservation. Number two, the issue of sand harvesting. We have been at the river. We have seen a lot of lorries, people carrying sand without any permit issued to them. As we conserve, we cannot allow this thing to proceed. Today we have informed the world that without conserving this lake, the community will never benefit in any conservation at all. Damaging of the environment causes a lot of destruction in terms of conservation. We have seen the semi-aquatic and aquatic animals also suffering. Let's go to inside the lake. The lake itself has shrinked. Why? It's because of human destruction. We urge
the community, plus the county county leadership, to allow KWS to carry out their normal operations without politicking. We have seen a lot of huts being constructed on trees. Those huts are being used to scare jumbos at night. Even they have poisonous arrow. They spear the animals. And we have been hearing and we have heard through our research scientist in Naivasha, doctor, saying that the animal died because of poison. And the poison is being caused by those people living on those small huts on the tree. Today we have decided to destroy those huts, and we are going to destroy them without fear. The law is very clear that someone found in a national reserve must be apprehended and be prosecuted accordingly. Our intention is we want to make sure that these people, they cannot have any space of either cultivation or destruction of our ecosystem within Lake Kamnaro. Compare the Lake Kamnaro and Rimoe National Reserve is like a river without a source. The other side, the conservation has taken place, while this side is completely paired. So we urge the community to avoid destruction of the ecosystem for the future and a better life ahead. Thank you. Mimi nilizaliwa hapa. Babu yangu alizaliwa hapa. Pia baba alizaliwa hapa tena. Mpaka sasa hapa mimi nikiishi kama ni mgaji ya hapa na mzaliwa hapa. Sijui mali pengine hata baba yangu ajui mali anaenda. Lakini baba yangu ameenda kukua ameenda. Sisi ni wachukuya wale wameenda. Sasa kutoka siku ya jana tulienda nje mali tulipata huko juu. Tuaenda kasi huko, uruti, takuta nyumba, imeanguswa na hiyo gari. Tukauliza ni nani, akasema ni watu wa KWS. Ndiyo tukashanga, nyumba zote imeanguswa, kitu yote kwa ndani, visha. Sasa, tukaishi maisha, mbaya, utokea chana, saa 10, mpaka wa leo. Sasa nyumba, hakuna. Na tujaambiwa ya kwamba muende. Anasema muende, tukauliza tutaenda wapi? Na tulizaliwa hapa. Atujui mahali pengine. Mahali popote na pengine atujui. Akasema wewe toka hapo. Tukiona umetoka hapa, sijui mahali unaenda. Sasa kusiangana na maana hiyo. Nikusema nini? Kuambia na maana hiyo sasa nikusema nini? Sasa tutashangaa mpaka jana wakakuja. Walikuja wiki jana. Kuja kuchoma manyumba zingine pande ile pande ya chini huko. Alafu ya chana sasa wakauja na gari yao. Urusia masianzu, urusia manyumba. Mpaka sasa watu wako stranded kama mimi chana.